Okay, Uganda lifestyle mukutuko tusinzira. Emma mukwano gwamwe mwendi. Mwebale nyo kwa supporting family ya fenye kuna channel gulo. Keep subscribing. Family ni yongero kubanga ikula wakura nchopele vama ni dala. Tuina waka nyumero kebio mla mwali, ketuwa watele demu. Kwa msao, tuja kwa tupaitea kwa msao kwa jia chito msao yunga weko yunga mwurida. Kakati, wanwe songezali za boji wazidu nyo mauri ni wazite kila. Bata mkao no mchalo chedi. Nga boji nga gara kwa no mchalo yunuza nga mkoi. Nga tuga mga mchalo wakino kubitaka, yu mwari manya. Mchalo yunwa nakuna agama tineta boji nga alimba. Ya kuwa ni bari, chichimudu sewa kwa. Boya de finali, biya maiza pigure demu koti. Nga boji nga agama ati ya koi, tagena kuna mlamba chedi. Tedi na agama ati yazo, msaji ya nchampora chi, nchamu agara siru demuleka. Nakati finali, wabado court sitting, okusuru kwa nga wati tanyi songa zino. Wetoke nga, vitu yoku wa bujingo divorce, bila yaka wakenda kupenda vizivu. Divorce waezo utajimua, as of a current, kumbele ni wo. Because wateka wafailinga for divorce, vitu wengia ulo, uwae songa zo, ulaisha wakana mga wakane. Wano bujingo, songa zi ya ziwae. Na yeku court level kateri in favor of him, wanabi wa manga. Omchana wangeze mkoti, yeye agambe iti, for the 29 years, zawa nile mjingo, yali ya laida mbaibu, okumuwa gala bububi, ne mburuji. Miaka mili mwende jivadeo, afade agala mjingo, mburuji. Katisawa yungwe la mbububi, he's ready to fight for his, for, she's ready to fight for her marriage, that's one. Kakati, wana mtu wangono fuki ya vizivo, because, omchana lono, singa yasa, ye omchana agambe iti mjingo, yali kwa vizivo. Kuwanga mjingo ya higo kwana, ibali, ya kwana mpazi kumitama, kumitama kula mungumani, chichisoka, mjingo ya duke waka. Tachabela nako, tachaba fako mbunji. Chino, chile sona o controversy. Kwa singo mchala ya gama anti, nzenja gala divorce, chandwele cha mwenye jimu. Nega no mchala, mjingo na nansonga sazo, ya asatai nyinga, eneza kumwe sa divorce, actually, there, mjingo alimu trouble, anzo kule melewa. Kwa chisoka, abana, kebawa kira mjingo kule kwa family. O mchala gamba ya chagala mjingo. Seke ni msao njona wajibe singo mbunji. Jira gandhi ujingo. Jira gandhi ujingo wako family. Ate, there are some issues. Gap coach zetu nulila. Mwome na mwaya gara kwa wakano mchala. Ebitu ngo ugwenzi, no urade. Ebitu sebo wako. But, ebitu wike namu kwa mchala si mwenzi. Ntoba mjingo jinishi ya wayo. Esonga mjingo jia wayo mchala gara kubata. Kani ya abeli ya church. That's a very simple case. Esonga kumange maridizi kwa. Katiza giza. Eti, the court has by now it is in on favor of Omchalo. Eyaba mugambe eti oyina okwetereza nnyo okubeka short mwaka n'omukyala. Ye omukyala agamba she is not ready to leave the home okugenda. Tunawauliza, tunawalaba ebina bya mulamu gwa bwana. So fe na bidde mu court nnyo kwamba office kubyo. Omukyala wa semana ne mugenda lifestyle ne bwa kulisa lutukola. Sponsor da data so chembe mu libera.